baadaye nikisambaza hiyo injili, nikihutubu kwa kwamba huyu ni mtu msafi na anastahili kuwa president. Kwa sababu nilikuwa naona community yangu pengine kuna uwezekano. Lakini chukua iliyofanyika leo. Sasa yeye huyo kiongozi ambaye iko kilele ya Kenya Kwanza amechukua running mate. Running mate kutoka wapi? Mount Kenya. Sasa inaonyesha nini? Hata ile maneno rais alikuwa anasema tujaribu tusongeshe angawa itoke Mount Kenya, itoke Bonde la Ufa, iende kwingine, sasa hakuna. Because amechagua Rigathi Gachagua kutoka wapi? Nyeri. Inaonyesha mkipigia yeye kura na apite atakao kwa miaka 10, sio? Akimaliza miaka 10 itaenda kwa nani? Kwa kachao kwa Mount Kenya. Ndugu zanguni, be careful. You can't allow this thing to happen because it is wrong. It is not equitable. And yet as a nation we are looking for equality. Sasa ni muhimu sana mjipange na muelewe hii maneno. Tukitaka iende tu sawa sawa, lazima kura yetu tupitishe iende mahali ingine, na kutoka hapo itakuja kwetu, sio? Na mkitaka hiyo hesabu muipige muipate sawa sawa, kura iende kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ikitoka kule, ikitoka huko, na Mungu akubali, Mungu akubali, ile Elijah Masinda alisema ikitoka huko kwa ziwa itakuja hapa. Sasa mkiwa werefu, tutapeleka kura huko, na ikitoka huko, ndugu yangu huyu, rafiki yangu Eugine Wamalwa atachukua. Understand this, muelewe kabisa, kwa sababu hawa ndugu zetu ambao walikuwa wana tudanganya ati wataenda kuwa presidential candidates na sasa wamefifia, haiwezekani. Sasa hawa watakuwa wanaripoti kwa nani? Rigathi Gachagua.